Hii ni orodha ya wadukuzi hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Katika hii orodha, wengi wao waliweza kufanya matukio haya bila kuhusisha fedha wala nini, lakini hatari zaidi wote waliishia jela. Tukianza na mdukuzi wa kwanza, alikuwa anaitwa Kevin Mitnick. Kevin Mitnick aliweza kudukua kampuni ya Nokia, FBI pamoja na Motorola. Katika udukuzi wake hakudukua kitu chochote kwa ajili ya fedha au kitu chochote cha ziada. Alichokifanya, alifanya tu kwa ajili ya kuonesha kwamba anaweza kudukua. Mdukuzi wa pili alikuwa anaitwa Gary Micknon. Gary Micknon katika kufanya udukuzi wake aliweza kudukua jeshi la Marekani, lakini pia aliweza kudukua NASA. Katika kufanya udukuzi wake alichokuwa amekitarget ni katika kuangalia kama NASA au Marekani ina taarifa zozote kuhusu uwepo wa viumbe wanaoitwa aliens. Lakini mdukuzi mwingine alikuwa anaitwa Adriano Lamo. Adriano Lamo alifahamika kama mdukuzi asiye na makazi ambaye alifanikiwa kuidukua Microsoft pamoja na Yahoo akiwa amekaa kwenye makochi ya nje kabisa kwenye makazi ya watu. Mdukuzi mwingine aliyoogopesha ulimwengu alikuwa anaitwa Jonathan James. Huyu alifanikiwa kuidukua NASA akiwa na umri wa miaka 15 tu. Hakufanya kitu chochote kibaya, lakini katika historia inakumbukwa kama mdukuzi mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea duniani. Kuna wengine walikuwa wanaitwa Lizard Squad. Hii ni crew ambao waliweza kufanikiwa kudukua PlayStation wakiwa live kabisa, wakijistream wenyewe moja kwa moja, na ilikuwa ni siku ya 25 mwezi wa 12 mwaka 2014 ambayo ilikuwa ni siku ya Christmas. Udukuzi kwa upande fulani huwa ni kama sanaa, lakini actually ni skills ambayo inafundishwa kabisa. Mara nyingi huwa hairuhusiwi kutumika hata kwa namna ya ethical, yaani kwa maana ya maadili, kwa sababu mara nyingi watu wengi wanahama na kwenda kuitumia kwa njia mbaya. Watu wengi wanaofanya udukuzi huishia pabaya, ikiwemo gerezani kwa kuingilia taarifa zisizohusika. Mara nyingi ukitaka ufanikiwe katika udukuzi, hakikisha unaweza kudukua platform ambazo ziko open kwa ajili ya kuzisaidia kuongeza ulinzi, ikiwemo kuangalia login page zake na vitu vingine vingi. Asanteni sana.